alors Arebu Chan Business Channel. Mimi naitwa Ali Mwambola kutoka kampuni Advocate Consultants, wamiliki wa channel ya Chan Business. Channel hii imeanzishwa kwa ajili ya kutoa habari zinazohusu uanzishaji na uendelezaji wa biashara nchini Tanzania. Ukisubscribe utapata habari kuhusu masuala ya uanzishaji wa biashara na changamoto wanazokutana nazo wajasiriamali wanapotaka kuanzisha biashara mpya. Channel hii pia inatoa habari kuhusu changamoto za kuendesha biashara hadi kufikia malengo makuu yaliyowekwa. Kwa habari zaidi za ujasiriamali, tembelea website yetu www.tanbusiness.co.tz. Karibu.